Ndugu yangu ama dada yangu, popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya na nakukaribisha kwa Socrato TV. Kwa wale wageni kwa Socrato TV tuangazia masuala yanayoendelea katika jamii yetu. Na hapa sisi tunazungumzia yale masuala yanayoibuka, yale mageni. Na si kuyaangazia tu, ila pia tunajaribu kuchambua ili tuweze kuelewa jinsi jamii yetu inavyoendelea kwa minajili ya kutuwezesha tuweze kufanya uamuzi ulio bora. Na kile ambacho tunapata ripoti ya hivi karibuni ni ya kuwa Raila Amolo Odinga amekataa kumsikiza Rigathi Gachagua. Na inasemekana kuwa Rigathi Gachagua amejaribu kumtafuta Raila Amolo Odinga mara kadhaa ili amueleze Raila Amolo Odinga amsaidie na kumsaidia kufanya nini, kumsaidia asingatulie mamlakani. Kumbuka ya kuwa ndipo Rigathi Gachagua angatulie mamlakani, inamaanisha kuwa wabunge wa ODM ambao ni mrengo ulio opposition ama upinzani wanafaa waungane na wabunge walio katika mrengo ulio serikalini, mrengo wa UDA, ili kwa pamoja wamngatue Rigathi Gachagua mamlakani. Na Rigathi Gachagua anataraji ya kuwa kwa kuunganisha ama kwa kutoa wale wabunge ambao ni wa ODM ataweza kuokolewa kungatuliwa mamlakani. Ila Raila Amolo Odinga ni kama hataki kumsikia. Na kabla tuzidi kuendelea kuangalia hii, acha nikupe hii video pale ambapo Rigathi Gachagua alikuwa na mtusi na kumuongelesha vibaya sana Raila Amolo Odinga wakati fulani, ambapo Raila alikuwa ameenda, ilikuwa matanga ya mtu fulani, I think alikuwa nani huyo, alikuwa amekufa, ni bibi ya mpiganaji wa Mau Mau. Na Raila alikuwa ameenda, ilikuwa Nyandarua, na Rigathi Gachagua anaanza kulecture Raila Amolo Odinga kama mtoto mdogo. Acha tusikie kwanza alafu tuendelee. Mtu tigidie. Bwana former prime minister, I agree with you 100%. Our constitution has express provision for demonstrations, picketing, and all that goes with it. That is true. And that is why we allowed you and your people to do it. But what you did was not demonstration. Ilikuwa ni kuharibu mali ya Wakenya. Ilikuwa ni kupora mali ya Wakenya. Ilikuwa ni wizi ya mali ya watu ya Kenya. Ilikuwa ni kupiga polisi na mawe. Those were not demonstrations. That was theft. It was looting. It was destruction of property. That cannot be allowed in this republic. Nadio tumesema hakuna, we will not allow you again. So vile mmesema mtazungumza, endelee na mazungumzo. Sisi tumetuma Kemani Ichungwa, wewe umetuma Kalonzo, waendelee. Mimi na rais tuko kwa mambo ya barabara, tuko kwa mambo ya maji, tuko kwa mambo ya stima. Jana tumekuwa hapa Shamata mambo ya barabara. Munataka tufanye kazi ama tuende mazungumzo? Eh? Toruta wera kato die meyario. Sisi tuko kwa kazi. Lakini if you agree, na muache fujo, na muache kuharibu mali ya watu, muache kuibia wa Kenya, we have no problem. Kupiga tu kelele kutoka asubuhi alafu muende nyumbani, no problem. Lakini kuguza mali ya mtu, ngwe. Hasa hata kama mnataka kuharibu ya Wakenya, muharibu kwenu. Hawa watu ya Mount Kenya hawa, kazi yao ni kutafuta mali na kulinda mali. These people do not know anything about destruction of property. Their work is to look for property and to protect property. Katiguo. Na ndio mwangi wa iria na wale wengine mnafuata hiyo maneno ya maandamano from this region. We don't understand you. Our community is for looking and putting together and protecting and enhancing. Kawira yitu tiko shayi na kuramata. So watu wale wasemu hii wanaenda kuharibu mali ya watu ati ni maandamano. Nilisikia wengine wanasema ati Kenya itagawanywa mara mbili. Kenya gani? Hii ya William Ruto na Rigathi Gachagua? Inawezekana kweli? So wacha tukue, let's be honest with each other. Former prime minister, you demonstrate, you picket, but let it be peaceful. And this country, all the demonstrations you have led, none has ever been peaceful. They have all been violent. And that is why the government will not allow any demonstration anywhere in this country.
going forward. Haitawezekana. Hiyo I'm telling you ukiwa hapa. Si mimi niko? Niko. Mumsikiza, mumsikiza vizuri. Unaona jinsi alikuwa arrogant na very rude. Imagine tu wewe ni Raila ambapo mtu anaanza kukuelezea hivyo like anakugombanisha, anakuambia ni yani alimuonesha Raila madharau ya hali ya juu sana. Na ningependa tuangazie je, ni mambo kama haya ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anafanya ndio yanafanya watu kama Raila Amolo Odinga wanatengana na yeye, ama ni nini hasa ambacho kinafanya Raila Amolo Odinga atengane na mtu kama Rigathi Gachagua? Kumbuka kuwa Raila ni mtu ambaye amejulikana kuwa mtu wa real na roho safi, mtu ambaye huwasamehe maadui wake, na mbona asimsamehe Rigathi Gachagua? Nataka tuchambue hilo. Na kabla tuanze kuchambua, acha niwakaribishe wale walio wageni. Kama unapenda siasa na mambo ya kuelewa mambo yaliyo katika jamii yetu, subscribe ili YouTube itakunotify wakati wote tutakapotoa ripoti ama analysis yetu. Na acha nianze na kuangazia ile swala ambalo Rigathi Gachagua anaonekana kuwa mtu ambaye ni mnyonge, a very weak individual. Na unajua kwa life ama kwa maisha ya mtu yote, ukijionesha ya kuwa wewe ni mnyonge sana, haikusaidii vile. Ndio inaweza kukusaidia labda kwa njia fulani, ila ukiangalia critically haitakusaidia, kwa maana kwa hiyo unyonge wako watu wengi sasa wanachukulia advantage ili wakunyanyase zaidi. Acha nikupe mfano kama huu, mfano wa mtu ambaye anatafuta kazi. Mijuana na mtu anaweza kuwa anatafuta kazi na anaonekana very desperate. So mtu anamwambia unatafuta kazi, leta shilingi 1,100 tukupe kazi. Na anatoa 1,100 na badala ya kupewa kazi hiyo 1,100 ina huyo mtu anamkon na tena anamhepa. So unaona anakuwa amepata shida zaidi hata kabla kulingana na yani anakuwa heri kabla atoe hizo pesa. Na Rigathi Gachagua naona ni kama anakosea sana hapa ambapo anajifanya ako very desperate. Naona ameenda koti, anatafuta Raila kwa simu, anatuma wabunge wake, marafiki wake waongeleshe Raila kwa media, anajaribu kufanya ile kitu inaitwa blackmail. Unaona ametembea Mount Kenya kwa radio, ameongea Kalenjin. Unaona like anaonekana very desperate, na watu wanaona kumbe huyu jamaa hata ana nguvu vile. So wanaanza kumchezea tu na wamchukuli kwa maanani kama vile wangemchukulia kama angekuwa mtu ambaye amesimama tisti. Na hapa nina ukweli nikisema ya kuwa kwa hii hali ambayo Rigathi Gachagua anajionyesha kuwa ako very needy, ajisaidia hata kidogo, kwa maana hata wabunge kuna wale ambao nina uhakika pia watakuja mwambie tupe pesa fulani alafu hatutakuvotia, hatutavote utoke utolewe, tutavote no. Na unashangaa anakuja na vote yes, na hakuna kitu atawafanya. Tuseme acha nikupe mfano kama mbunge kutoka Rigathi Gachagua anatoka Mount Kenya, mbunge tuseme wa nitumie sehemu gani, acha nitumie sehemu ya Nyanza, acha nitumie Nyanza, aseme mimi ni wa ODM lakini acha ni pesa shilingi milioni 2 nitavote no, na wakuje kama wabunge 20 ama niseme 50, kwa maana 50 ni ile namba inaweza kuwa ya serious kidogo ambayo inaweza leta mabadiliko, na awape shilingi milioni 2 ukizidisha na 50 na kuwa milioni 100 awape, na waende wa vote yes, atafanya nini? Hakuna cha atafanya, kwa maana watakula hiyo pesa na vote no, na yes, na hata waseme hii pesa hata ndio uliiba umetupea tu, unaona, na hata wamfungulie mashtaka. So naona ajisaidi sana kukuwa desperate. La pili, unaona Raila Amolo Odinga alivyo nyamaza. Tujamsikiza akiongea, anajaribu kutafutwa kwa simu ashiki. Anajaribu kuongelesha kutumia member of parliament wa ambao ni marafiki ama wandani wa Rigathi Gachagua, Raila haitiki chochote. Raila amenyamaza tu. Na unajua hii inafanya Raila anaonekana mtu ambaye ana nguvu mingi. Na wale watu ambao wanaongelea Raila ama ambao Raila amewapea ile nafasi ya kuzungumza ni wale watu ambao wanahusiana na chama chake, party officials, watu kama Gladys Wanga
Na watu wengine walio katika hicho chama, hao ndio wanazungumza. Raila hazungumzi chochote. Ni kama hata vile Ruto pia hazungumzi. Wamenyamaza. Na kwa hiyo inawafanya wao waonekane watu wangwana na waonekane watu walio na nguvu sana katika nchi, unaona? So inaonekana Rigathi Gachagua ndiye anaonekana mtu aliye ana nguvu hata kidogo. Jambo lingine, kuna hili jambo la kulipiza kisasi ambalo pia linatokea hapa. Na naona hili linatokana na Raila. Kumbuka hiyo video niliyokuonesha mwanzo ambapo Rigathi Gachagua anamtusi Raila, anamgombeza kama mtoto mdogo, anamwambia yale mambo ambayo mtu, yani mambo yanauma kidogo. Yani kumgombeza, unagombeza aje mtu mkubwa? Unajua Raila ana umri wa zaidi ya miaka 70. Rigathi labda kai imeenda sana ni 60 ama ni 50 na kitu. Unamgombeza kwa nini? Hata kama amekosea, si unaweza muita kando mzungumze kama watu wakubwa. Na Raila anaweza amua au revenge pia, alipize kisasi. Alipize kisasi na hivyo kisasi analipiza hapa hapa duniani. Najua anasema kisasi haulipizi duniani. Lakini anaweza kuwa ameamua kulipiza hapa duniani, hapa ambapo ya sasa bunge anaenda kumngatua yule ambaye alikuwa anatumia yale mamlaka yake kama naibu wa rais kwa tusi, kwa nyanyasa na kwa dhihaki wale wengine. Kumbuka si hata hiyo video pekee, kuna video zingine ambazo kwa sababu ya muda singe share, lakini kuna video zingine ambazo Rigathi Gachagua ameongelea hata si Raila tu, hata watu kama Uhuru na watu wote ambao walionekana kuwa wanapinga sera zao ama wanapinga Ruto. Rigathi Gachagua aliwatusi na aliongea mambo mengine ambayo hata haiwezi tamkika katika hii channel. Na kwa hivyo mimi naona pia kuna hiyo element ya Raila Amolo Odinga kuamua kumpea silent treatment, na kwa hiyo process ya silent treatment analeta revenge So ili ni funzo kwa wale ambao wanapenda kuwatusi wenzao, kudhihaki na kuwafanyia madharau. Siku moja utapatikana kwa shida na hao watu ambao unafanyia madharau ama watu ambao unawadhihaki, unaona hana muhimu, ndio watakuwa tu peke yao wanaweza kusaidia. Sasa ona saizi Ruto alikuwa pamoja na Rigathi alikuwa anajisikia vizuri, anaona yeye ni mkubwa, na hiyo wakati Raila alikuwa katika upinzani, anamtusi Raila. Sasa Ruto na Raila wameshikana, Rigathi Gachagua ndiye yumo mashakani. Unaona inatufunza kitu fulani sana, na sio vizuri hata si ati kwa siasa tu peke yake, hata tu kwa maisha sio vizuri kuzungumza kwa njia ambayo haumpi thamani mtu ama haumheshimu, auoneshe heshima fulani ambayo mtu anastahili. Binadamu wakati mwingine hasahau. Mwisho kabisa naona pia Raila jinsi anavyonyamaza hivyo inafanya watu wengine ambao walio kando kando other third party players wakuje waone kumbe hapa Raila sando kusema tuseme kama hata nchi jirani ama nani ambao pia wanafuatilia haya matukio yaliyo nchini, wanaona kumbe huyu Raila ni mtu wa muhimu sana nchini Kenya. Hata tunaona naibu wa rais anataka kungatuliwa mamlakani na anamtafuta. Huyu ni mtu wa maana, na inamaanisha pia ina increase value yake. Ingawa kuna wale watu ambao wamesema kuwa hata ikiwemo huyu Rigathi Gachagua amesema Raila akijaribu kuwaacha wabunge wake wapige kura ya kungatua Rigathi anaweza kupoteza kiti chake cha AU. Na sijui kama hiyo ni ukweli, sababu mimi kutokana na ile information ama yale ambao najua ni ya kuwa watu ambao wanapiga kura kwa AU ni marais wa nje, na ikiwemo hata Ruto aliye nchini Kenya. Na sielewi uhusiano wao na Rigathi Gachagua ambao unaweza fanya wasimpigie Raila Amolo Odinga kura sababu Rigathi Gachagua amemwatuliwa mamlakani. Kile ambacho unafaa kuelewa ni kuwa hawa marais wa nje ambao hupigia kura yule ambaye anataka hicho cheo cha AU chairperson, wanapiga kulingana na their interest not personal but their interest of their country. So kama Raila, hata kama Ruto anamngatua nani anaitwaje Gachagua kwa mamlaka kwa kuungana na Raila, kama bado Raila agenda zake zitasaidia hayo mataifa mengine,
kungatuliwa kwa Rigathi Gachagua hakuwezi kufanya wasimpigie kura. Na kwa hivyo wale ambao wanaeneza hiyo huo uvumi, labda itabidi mtafute hiyo information, muangalie vizuri ili muweze kuelewa zaidi. Na haya ni maoni yangu tu, sijui kama wewe una maoni tofauti kulingana na haya mambo ambayo Raila amekaa ngumu. Amekaa ngumu kabisa na anampa Rigathi Gachagua wasiwasi. Na nitataka kusikia pia maoni yako kulingana na hili. Kama ungekuwa Raila, ungefanya nini? Ungemsamehe Rigathi Gachagua ama ungefanya nini? Ama ungeachana na mambo ya kulipiza kisasi na umsaidie mwenzako? Ungefanya aje? Kwa mimi, kama mimi ni Rigathi Gachagua, kile ambacho ningefanya singekuwa very desperate. Ningejaribu njia nyingine kutafuta Raila. Akikata, ningejiuzulu. Ama unaonaje? Hilo hayo ni maoni yangu tu na ningependa pia kusikia kwako. Until we meet again on the next video. Bye bye.